Asanteni sana. Naam, tukiachana na sherehe za Eid al-Adha, sasa tuangazie siku ya kimataifa ya kina baba. Wanaume wameshauriwa kufanya ukaguzi wa mara kwa mara wa ugonjwa wa saratani ya tezi dume ili kujua hali ya kutibu ugonjwa huo mapema. Amesema wakati wa matembezi ya kuadhimisha siku ya kina baba duniani katika mitaa mbalimbali eneo la Karen. Wataalamu wa afya wakishirikiana pia na shirika la Blue Ribbon Kenya wamefanya matembezi hayo kwa lengo la kuhamasisha wanaume kujua hali zao za afya mapema. That's why you should 80 will have prostate cancer. You can't do anything about that. We're all going to age one day. So this event is the first of many that we're going to have as Blue Ribbon Initiative Kenya. And this event really is just to raise awareness of prostate health, prostate cancer. The organization that has hosted this event, Blue Ribbon Initiative Kenya, was started to raise and improve prostate outcomes in Kenya. So we're doing that through awareness, we're doing that through education, and we're doing that through support. I came for the Blue Ribbon Father's Day walk stroke run. And I decided to run the 12K. You know, they're all about prostate cancer awareness. And you know, when I had also this race, Kiplan and the crew did an amazing job in terms of marking out the, you know, the route. So it was a nice race. We at Harris Botanicals believe that we need to support men in their reproductive health, and this is why we participate in walks and events like this one. Tume ya maadili na kukabili ufisadi nchini EACC imethibitisha kukamatwa kwa wakili mmoja kwa jina